7 kamili saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba mzima popote pale ulipo. Hujambo na karibu katika awamu hii ya matukio mtambuko. Jina langu ni Elizabeth Mutuku, unawasiliana nasi kwa 22047 mitandao ya kijamii @TV47 Kenya, pale Facebook na ukurasa wetu wa Twitter, ukurasa wangu binafsi L_Liza. Wanafunzi wa sekondari wa kiwango cha chini ama junior secondary wakitarajiwa kufungua shule rasmi Jumatatu ijayo. Waziri wa elimu Ezekiel Machogu sasa anasema kwamba ni shule zaidi ya 20,000 pekee ambazo zina utayari wa kuwapokea wanafunzi wa grade ya 7. The number of primary schools which will be hosting junior secondary schools, according to our assessment, are now over 20,000, and we will be giving you the specific number, and those who have not qualified are actually very few, because our major criteria was on the enrollment, the numbers that we have as they transition, and there are others few that will serve as feeder schools to those that will be offering junior secondary school. This is testimony that the government is committed to ensure that all grade 7 learners have adequate teaching materials as directed by His Excellency the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto. I must emphasize that the Ministry of Education has consistently distributed CPC textbooks for learners in grade 1 to 6 annually to ensure the policy of one book for one learner in every subject is met. The Ministry is determined to sustain this tradition of effective and efficient textbook tradition to all our junior and senior secondary school leavers, as we seek to ensure quality teaching and learning that allows all our learners to complete their basic education as provided for in our Constitution. Ladies and gentlemen, I now urge all parents and guardians of grade 7 to ensure that their children report to schools on Monday to start off their next level of learning promptly. As you are aware, the Ministry has released comprehensive interim guidelines to all schools and our field officers to guarantee a smooth start of the junior secondary school education learning. The Ministry has also sent out a circular that provides the context of implementing the guidelines. All the meticulous steps of rolling out the CPC attest the government's commitment to provide accessible, quality and relevant education and training to its citizens through credible academic reforms. This is in line with the various policies on education and training. The curriculum reforms are being undertaken within the National Registration Framework as informed by Article 53 of the Constitution, which recognizes free and compulsory basic education as a right of every child. The approval of the grade 7 materials was achieved through a rigorous evaluation process by the KICD that involved many and several stakeholders. The evaluation of the textbooks was carried out by the KICD in April 2022. Bila shaka Waziri Machogu alizungumza awali akitoa mwelekeo zaidi kuhusiana na junior secondary, na vile akiligusia swala la udanganyifu wa mtihani wa KCSE uliopita, akishikilia kuwa shule ambazo ziliibuka na ushindi ndizo hizo. Na kinara wa chama cha Azimio One Kenya Raila Odinga akitarajiwa kufanya mkutano wa hadhara Jumapili katika uwanja wa Jacaranda hapa jijini Nairobi. Baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet
wametoa hisia mseto kuhusiana na hatua hiyo ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Kwa sasa tunajumuika na mwandishi wetu kutoka Elgeyo Marakwet, Fabian Kibeti. Kibeti, wapo unanipata, kazi kwako. Naam, shukrani sana mwenzangu Elizabeth Muthuku ukiwa kwa studio za Nairobi. Kwa sasa niko na baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet ambao watatoa maoni yao kuhusiana na ile mikakati ama ile mpango yenye kinara wa Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga anapanga weekend huu ujao wa tarehe 29 mwezi wa kwanza Januari. Kwa sasa waje tusikie maoni yao kuhusiana na swala hilo mzima. Karibu sana ndugu yangu, pengine utueleze tu unaonaje mpango ambao Mheshimiwa Raila anapanga weekend hii kuhusiana na ile mkutano ambao anatarajia kususia baadhi ya bidhaa na huduma ya serikali. Yes. Pengine ukianza kwa majina. Kwa majina yangu ni Samson Victor, mkaaji wa Elgeyo Marakwet County. Kwa hii mpango ya Raila yenye amepanga hii wiki yenye inaenda, kulingana na mimi kweli enyewe hao watu wameturutisha nyuma sana akiongozwa na Raila, kwa sababu uchumi ya sasa ni mbaya. Kwa sisi kama wa Kenya hatuna sasa mpango yoyote ya maandamano ama kufanya siasa kwa sasa kwa kaunti, kwa sababu uchumi ni mbaya. Na kulingana na mimi ndio hii uchumi hata ikuwe mbaya sana kwa hii Kenya ni Raila na mwenzake mwingine ndio walisababisha, ndio sasa tunaanza vitu zero kwa hii Kenya sasa. Kulingana na mimi kabisa, mimi sione kama ni mzuri hiyo afanga hiyo maandamano yake, kwa sababu hatuna wakati sasa ya maandamano, tuko na wakati ya kufanya kazi, kwa sababu sasa kila mtu anashughulika na mambo yake ya school fees na anashughulika na familia yake na maisha yake. Hii mpango ya Raila hii ya kukaa idle kwa mesa, hiyo sio poa kwa Wakenya sasa. Aongojee mpaka 2032 aanze mpango yake ya maandamano. Yeah. Je, unaona itaathiri uchumi na umoja wa nchi? Itaathiri uchumi kwa sababu kila wakati ni kuimba tu barabara. Hiyo sio poa kwa Kenya, kwa sababu hata Raila yenyewe ni mzee, anastahili hata aheshimu wachuku yake, kwa sababu atafunza wachuku yake maneno ya maandamano kwa barabara kila wakati. Na ya pili, Raila mwenyewe, mimi mwenyewe nimesema kama mkaaji wa Elgeyo Marakwet County, hata mtoto ya Raila sasa akienda kusimama hatapata, kwa sababu hii watu ni watu ya kufuruka tu, ni maandamano tu kila wakati. Sasa ile watu wako na mashughuli, wako na stress mingi, yeye mwenyewe shughuli yake tu ni maandamano. So mimi naona kama Raila anataka maneno ya maandamano, yeye mwenyewe akuje na familia yake mbele na wafanye hiyo maandamano yake, lakini kwa wakati ya sasa maandamano hiyo haiwezekani kwa sasa. Haiwezekani. Shukrani sana. Liz, wacha tusikie pia kutoka kwa mkazi mmoja kutoka eneo hili. Pengine ukianza kwa majina utueleze unaonaje mpango ya Raila kufanya maandamano ama mkutano ya kufanya maandamano kila wiki katika Kenya hii? Kwa majina naitwa Titus Koske, mkaaji wa Elgeyo Marakwet. Nataka ni chibu kinara wa ODM Raila Odinga. Hii mpango Raila akona ya maandamano, hiyo ni ile kitu ilipitwa na wakati. Na hii Raila, tunajua hii Raila anatafuta nini, ndio maana unaona anapanga maneno ya maandamano. We know the intention yake. Raila amesumbua watu na maneno ya maandamano. Sasa Raila akisema sasa anataka maneno ya maandamano, uchaguzi ilisha. Wakenya wanangoja ile ahadi ilipewa na rais wetu Daktari William Ruto. Kenya imepitwa na wakati na maneno ya maandamano. Uchaguzi ilifanywa, wakaenda kotini kaamua na alishinda, na Kenya imemove on. Hii maneno ya Raila, tunajua Raila anataka maneno ya maandamano afanye ndio aitwe maneno ya nusu mkate. Nataka niambie Raila, maneno ya nusu mkate ilipitwa na wakati. Na hii si mara ya kwanza Raila akianza maandamano. Alianza maandamano tangu 97 mpaka sasa hivi anafanya maandamano. Amesumbua serikali mingi sana akifanya maandamano, anataka maneno ya nusu mkate. Lakini nataka niambie Raila Odinga, maneno ya nusu mkate iliisha kwa Kenya. Wakenya sasa wanataka maneno ya huduma, Wakenya wanataka maendeleo, Wakenya uchumi kwanza. Sasa uchumi, Raila akileta maneno ya maandamano sasa itaharibu uchumi ya Kenya. Nataka niambie Raila Odinga, yeye anaitisha maandamano na anatumia vijana, anatumia watoto ya wenyewe. Mimi nataka Raila kama anataka aende maandamano, alete watoto yake waongoze maandamano. Hatutaki maneno ya Raila kutumia watoto ya watu waumiswe na baadaye wapaki wengine watauliwa. Hiyo ni ile kitu ilipitwa na wakati. So nataka niambie Raila Odinga,
uchaguzi liisha, yeye afanye shughuli zake zingine. Hata mimi naona ile age ya Raila imetosha retire. Awache kusumbua wa Kenya. Sisi tunangoja huduma ya serikali kama mbolea, kama lami, kama ajira kwa vijana na maneno ya asalafan. So maneno ya Raila hiyo ilipitwa na wakati. Nataka niambie ile watu wako Kamkunji, ile bunge ya Nairobi iongozwa na huyu Nur. Nataka niambie nyinyi mmekosa kasi. Mnavanishwa na Raila ndio mnaongea tu kwa Nairobi. Nataka niambie very soon tutakuja Nairobi na tutanyorosha nyinyi. Tunataka Kenya ambaye Kenya ni moja. Naona rais wetu William Ruto juzi alienda ziara kule Nyanza, alipelekea maendeleo. So mimi nashindwa hii Raila, hii maandamano yake ni binafsi, si maandamano ya Kenya. Hata natangaza ati Halloween wapi? Kwanza Raila kujitangaza kusema ati nilipata 8 million. Hiyo si kazi yake, ni kazi ya IPC kusema nani alishinda. Na maneno ya uchaguzi liisha. So tunaambia Raila, wewe tulinyorosha wewe juzi, wewe enda kaa nyumbani Pondo, maneno yako imeisha. Shukrani sana mwenzangu. Elizabeth Muthuku, haya ndio masuala yenye wakazi wa eneo hili wameweza kuongelea kwa undani sana. Na kwa sasa wacha nirejeshe kwako studio. Jina langu ni Fabian Kibet. Asante sana Kibet. Na tukisonga kwingine ni kuwa jaji wa mahakama ya juu George Dulu ameruhusu kuchunguzwa kwa matokeo ya vituo 8 vya kupigia kura katika uchaguzi wa ugavana wa Wajir uliofanyika mwaka jana mwezi Agosti. Katika kesi hiyo, aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa zamani wa NHIF Hassan Mohamed anapinga ushindi wa Hamid Abdullahi akisema kuwa hakuchaguliwa kwa njia halali. Jaji Dulu amemwagiza msajili wa kusimamia zoezi hilo na kuwasilisha kusimamia zoezi hilo na kuwasilisha ripoti yake kabla ya tarehe 3 Februari. There shall be scrutiny of counted ballot papers, packets of counterfoils of used ballot papers, packets of rejected ballot papers, polling day diaries, a statement showing the number of rejected ballot papers, and all originals from 32A used in the Wajir governor election held on 9th August 2022. The registrar shall then prepare and file a report on the exercise on or before 3rd February. Namna idara ya jeshi nchini imesema kuwa itaendelea na jukumu lake la kuimarisha usalama katika kaunti ya Lamu ili kufanikisha ujenzi wa miradi mbalimbali ya serikali. Idara hiyo aidha imesema kuwa ipo haja ya ushirikiano kati ya wananchi na idara zote za usalama kaunti hiyo kama njia mojawapo ya kuboresha usalama licha ya wenyeji kulalamikia ukosefu wa chakula, maji na barabara. Viongozi wamesema kuwa ipo haja ya watoto kupelekwa shuleni kwani serikali ya kaunti hiyo ina nafasi ama na afisi ya mbunge zimechukua jukumu la kuhakikisha kuwa watoto wote wamesoma. Maendeleo, lakini hatutatoka hapo kwa sababu ni jukumu letu. Usalama ni jukumu letu sote. Nashukuru sana, sina maneno na wao sababu usiku na mchana wanazunguka hii pori. Hata sasa hii mheshimiwa unaweza tembea na mguu hapa, wacha gari unatembea na mguu hapa mpaka Kiunga. Hakuna chochote itakacho kutokea mheshimiwa. Hii mambo na kukaa, watu wanakaa tano wanasema huku ni Bon Forest, watu hawawezi kufika huko, mambo na sijui Al-Shabaab wamejaa, sijui nini. Hiyo ni propaganda mheshimiwa. Sasa mimi nawaomba hivi, wajua nyinyi hapa mko hapa, pengine mwaona kama mmetengwa, mko kivyenu, mko msituni, lakini opportunities ziko hapa zaidi. 2009, All Saints has strived to nurture confident, responsible, and ambitious young men into future leaders. Located on 20 acres in a serene and conducive environment, some 4 kilometers from Embu Town Center, it's a modest, cost-friendly education center. We are proud of our strong heritage of opening minds,
unlocking talents, and building leaders. We prepare young men for a life dedicated to leadership, achievement, and service to the world. All Saints Senior Boys Academy. We make the difference. Sona moja imetengenezwa kwa njia spesheli ili kupambana na maumivu kwa haraka. Sona moja ina aspirin kama kiungo. Sona moja, kitulizo kamili. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari. Karibu tena mpenzi mtazamaji. Na wawakilishi wa jamii za Pokot na Turkana wamefanya mkutano kutafuta amani katika bonde la Suguta, hasa eneo la Kapedo ambalo limekumbwa na mzozo wa miaka kadhaa kwa muda mrefu. Ukosefu wa usalama umesimamisha shughuli za usafiri, wengi wakishindwa kusafiri kutoka eneo moja hadi lingine. Mkutano huo uliofadhiliwa na shirika la Interpace kwa ushirikiano na tume ya uwiano na utangamano NCIC ulifanyika katika eneo la Chemolingot, eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo, ili kuleta uwiano baina ya jamii hizo mbili. Tuna target kuleta hawa watu pamoja waweze kusema ni nini shida, na wameweza kujitambua. Wamesema kuna vijana ya mahali fulani 5, kuna pande ile tena ya Turkana 5, kuna upande ya Pokot sijui kiana fulani, na tumeweza ku-identify. Shughuli za usafiri katika barabara ya Chemolingot kuelekea Kapedo zimelemazwa kwa muda mrefu kutokana na ukosefu wa usalama katika maeneo ya Napeotom, Lomelo na Nadome zilizoko Turkana Mashariki. Shida ya hiyo barabara ni mambo ya kuuana. Sababu vile hiyo barabara vile ilifungwa, wakora wakienda kuiba, mambo inaanzia kwa center tu huko Kapedo. APR wakaanza kutumia malori ya polisi. Sasa ile wanaenda wanaminika marisasi kwa nje ya barabara. Sasa barabara ikafungwa. Ukosefu wa usalama umepelekea wakazi wa Turkana Mashariki kukumbwa na baa la njaa kwa kukosa mahitaji yao ya kila siku wanayotarajia kununua kutoka Marigat, huku wenzao wanaotoka jamii ya Pokot wakikosa huduma za afya katika eneo la Kapedo kutokana na uhasama uliopo baina ya jamii hizo. Hakuna maendeleo yoyote ambayo imefanyika kwa hiyo area yetu. Hakuna barabara, hakuna shule, hakuna kanisa, hakuna hospitali. Ni hiyo maneno ndio imechangia tena, ndio watu wanakuwa sasa reserve zaidi. Hata hivyo, wawakilishi wa jamii hizo sasa wameapa kuzika tofauti zao na kuanza ukurasa mpya wa maridhiano. Kamishna wa kaunti ndogo ya Tiaty akitoa wito kwa wananchi kukomesha mashambulizi. Saa hii mimi kwa sana na rafiki yangu hata mimi kwa hapa njia. Ama mimi taua yeye. Si afadhali nikisameheana tu. Ndio hiyo nataka. Kwanza barabara ya kutoka Chemolingot mpaka Kapedo, mpaka Lomelo, mpaka Napeotom ifunguliwe ili watu wapate kupita, kwa hata wale ambao wanaleta vitu vya kutusaidia kama vyakula, wanaleta mambo ya issues za elimu. Barabara ikifungwa watapita namna gani? So tunataka investors pia wapate kuingia kupenya katika upande wa Pokot, upande wa Turkana, sababu tuko na issues nyingi ambazo ziko mashinani ambazo tusipoingia ndani hakuna vile tuta-address hizi issues. Sylvia Nyongesa, TV47. Namna afisi ya mshauri wa rais kuhusu masuala ya kijinsia imeandaa kongamano ambalo limeleta pamoja washikadau na wataalamu wa masuala ya kijinsia ili kutathmini mianya inayosababisha idadi ya wanawake bungeni kuwa ndogo. Hatua hii inajiri baada ya aliyekuwa jaji mkuu David Maraga kutaka bunge livunjiliwe mbali kwa ukosefu wa uwakilishi sawa wa kijinsia wa 2/3. Tuvuke huko tusikie yanayoendelea. And all. And so the inclusion principles
began to work within that constitutional discourse. And at the end of it, even though the Bomas talks collapsed and then we had the WACO draft or whatever, but what came out of Bomas and what came out of the discourses, and that information is there. The files, the CKRC files of what the citizens said, they are there, they are archived, you know? And people wanted to be included in government. Government was very exclusive. And so it was about inclusion. And so when you look at now the promulgation of the 2010 Constitution, our Constitution is unique because one of the key pillars of the Constitution 2010 is the principle of inclusion, and inclusion of previously marginalized groups. That is women, youth, persons with disabilities. You know, sometimes you remember when we were young, we always used to hear that the youth are the leaders of, and our tomorrow has never come. Namna ripoti ya mkaguzi mkuu wa kutoka kaunti ya Nyamira imeibua maswali kuhusu matumizi ya hela za umma, uwepo wa miradi mingi iliyokwama pamoja na utumiaji mbaya wa hela za COVID-19. Kamati ya uhasibu wa kaunti hiyo ikiongozwa ama imetaka Alice Manoti na Wizara ya Fedha katika kaunti hiyo Emily Ogango kufika mbele yake ili kujibu maswali kabla ya ripoti hiyo kuwasilishwa mbele ya bunge la Seneti. Kamati hiyo vile vile imependekeza wanaohusika kupewa muda wa siku 7 kabla ya kutoa ripoti kamili. Three main questions. Ile ya kwanza, the most one, raise is irregularities in employment. Njia watu wanaandikwa hapa, including the service board itself. Vile imeingia ndani, imepita kwa njia ya mikato. Kuna pesa ya COVID-19 ambayo ilikuwa 2020 mpaka saa hii ile kazi ilikuwa ifanye, ichaonekana, ichafanywa. It has not been cleared. Kuna njia vitu zinanunuliwa pia is an issue in that. And the way even the contracts are awarded. Tukauliza wapi hiyo report, hawakuwa nayo. Ilipiti watungoje wailete, wakaileta, tukaona hatuwezi endelea na mazungumzo na kuchunguza hiyo report. Tukaona tupewe muda ya wiki moja tuangalie hiyo report vizuri. Ndio hata sisi tukiandikia Senate, kwa sababu hii ni kazi yetu, we will give a recommendation to Senate vile tumeona, kwa sababu sisi tutatembelea ile miradi imefanywa na ile haijafanywa, na hata picha tutapiga, tutaattach. Hakuna mtu atakutanganya. Na madereva wa lori mjini Bungoma wanalalamikia mazingira mabovu ya sehemu mpya ambayo wamepelekwa kufanyia kazi baada ya kuhamishwa kutoka sehemu ambayo wamekuwa wakihudumu katikati mwa mji wa Bungoma. Wakizungumza na waandishi wa habari wakiongozwa na mwenyekiti wao Martin Juma, wametaja kuwa sehemu hiyo kuwa haina vyoo pamoja na maji safi ambayo huenda ikaathiri shughuli zao na kuhatarisha afya yao, kwani inahitaji msimu wa kuweza kushughulikiwa. Kwa sasa wanamtaka waziri wa ardhi kaunti ya Bungoma kujitokeza wazi ili kutoa mwelekeo kuhusiana na swala hilo. Ila kama watoza ushuru imefika maeneo ambapo kilio chetu hakisikiki kwa kaunti yetu ambayo tunaienzi. Haswa sana tumepata notice ya kwamba tunatakikana tuhame in 36 hours, ambapo tukifuatilia haki notice ya kawaida ambayo ni official it has to take 14 days. Na katika hiyo sisi tumecomply kwa sababu mahali ambapo walituambia na waziri wa lands tuende, tulienda huko tukapata ya kwamba environment kwa ground si sahihi kwa biashara yetu. Kitu ya kwanza, lalama ya watoza ushuru wafanyabiashara wa lorry transporters wanalia ya kwamba kama kaunti inawatoa kwa barabara, itakuwaje tena iwapeleke kwa barabara? Hiyo inaonyesha ya kwamba
kaunti ya Bungoma Fiscal Planning Office haitujali ama hatuko kwa mapu yao. Yule mtu ambaye anataka kututoa hapa hajajua hesabu ya zile magari tuko nazo hapa, kwa sababu magari ni mengi zaidi. Iwapo ile kiwanja walitupeleka ni kiwanja ndogo sana, ile magari haziwezi simama hapo, na tena ni barabara. Sasa yule mtu ambaye anataka kututoa hapa hakuja ajue hesabu yetu na ajue ile magari ambaye tuko naye hapa inatoshana aje, ndio aamue kutupeleka ni wapi penye atatupeleka. Wajua, wakati mwingine mwelekezi wangu sijui huwa amefukuzwa na nani, lakini ndiruhusu tuingie katika story hii. Na muungano wa wazee wa kaya eneo la Pwani wamewataka viongozi waliochaguliwa kuheshimu wazee hao na kuwasaidia kwa mahitaji yao ya msingi kimaisha. Kupitia muungano huo wamepanga kuweka mikakati ya kuwasilisha hoja zao kwa viongozi wakuu ili waweze kupewa hadhi wanayostahili. Kizungumza katika msitu wa Kaya Fugo, msemaji mkuu wa muungano huo wa Mijikenda Kaya Elders Association na Umisidi amesema kuwa wazee wa kaya wanastahili kutambuliwa. Mwanza kurespect viongozi wetu, mwanza kuwapatia heshima wazee wa kaya, manake hawa ndio wametuleta mpaka tumefika hapa. Kila region ya Kenya nzima, si wa Jaluo, si wa Kikuyu, si wa Kamba, si wa Kalenjin, wako na Council of Elders. Lakini ukifika Pwani unasikia kama ni watu mmoja mmoja anaenda kwa rais, mimi nitaenda kwa rais kusema hivi, nitaenda kwa rais kusema hivi. Nataka serikali itusimamie kidete, na hapa sisi tunazunguka katika hizi kaya zote. Leo hii tuko Kaya Fungo, iko Kilifi. Hapa kuna chamani ambaye pia tumemuunga mkono makaya yote 9 awe chamani wa hapa Kaya Fungo. Yeye hatutaki afanywe kama kiboi, atumike na mzee mwenyewe ni huyu. Imekuwa gali na si wa Mijikenda peke yake, Kenya mzima, lakini tumeona jamii zetu wale wengine